celebrate the doings of the Lord, ukisherekea matendo ya Mungu, it is a sign you are the next one for a miracle. Ni dalili muujiza wako ni unapata. Can you celebrate the Lord? Hallelujah. Amen and amen. Amen. Inheritance by sacrifice. Urithi unaotokana na dhabihu. Inheritance by sacrifice. Urithi unaopata kwa sababu ya dhabihu. Listen to me very, very carefully. Nisikize vizuri. Hallelujah. Amen. Listen and follow me very carefully. Nisikize kwa makini. We began on looking on the protocol of God. Na tukaanza kwa kuiangalia desturi yake Mungu. The protocol of God. Desturi yake Mungu. In Exodus 34 verse 20. Katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 20. Maybe to begin from there. Na tutaanzia hapo. Just follow me very closely. Nisikize vizuri. God is giving instructions. Mungu anatoa maagizo. And I've taught this before. Na nimewahi wafunza hii mbeleni. The firstborns. Wazaliwa wa kwanza. And this was the protocol. Na hii ndio ilikuwa desturi. And Jesus never changed it. Wala Yesu hakuibadilisha. Because even Joseph and Mary did the same. Kwa sababu hata Yusufu na Mariamu waliifanya. When they brought Jesus as the firstborn of God. Walipomleta Yesu kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu. So he says here. Anasema. But the firstling of a donkey. Na mzaliwa wa kwanza wa punda. The firstling of a donkey. Mzaliwa wa kwanza wa punda. When you're bringing in the firstling of a donkey. Unapomleta mzaliwa wa kwanza wa punda. On the altar. Kwa madhabahu. Because it was a requirement. Kwa sababu ilihitajika. You shall redeem them. Utamkomboa. How will you redeem them? Utamkomboaje? You will come with a lamb. Utakuja na mwana kondoo. Bring a lamb there. Umwache mwana kondoo kwa madhabahu. And redeem the ass. Umemkomboa mwana punda. Are you understanding? Amen. And the firstborn of human beings. Na wazaliwa wote wa wanadamu. You shall do the same. Utafanya vivyo hivyo. But if not. Kama sivyo. If not. Kama sivyo. You shall break the neck. Utamvunja shingo. You shall break the neck of an ass. Utavunja shingo la huyo punda. And if it is the firstborn of a man also. Na ikiwa ni mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu. He says you shall redeem. Utamkomboa. When you bring your firstborn. Unapomleta mzaliwa wa kwanza. You place them on the altar. Unamwekelea kwa madhabahu. And for sure you know you can't leave them in the church. Na hakika unajua uwezi kumwacha kanisani. So you bring a lamb. Kwa hivyo utakuja na mwana kondoo. You carry your son. Umwache kwa madhabahu ubebe mwanao. And leave the lamb. Umwache mwana kondoo. If not so. Kama usipofanya hivyo. The neck must be broken. Lazima umvunje shingo. And breaking of the neck means the headship of your firstborn is no longer there. Na kuvunjwa shingo inamaanisha mamlaka ya mzaliwa wa kwanza hayako. He is no longer the firstborn. Yeye tena sio mzaliwa wa kwanza. The headship is no longer there. Maana mamlaka yake hayako. It might go to the third, fourth, or the third or fourth born. Yanaweza muendea mzaliwa wa tatu ama wa nne. So that is what he said. Na hivyo ndivyo anamaanisha. And he said, when you do all those ceremonies of redeeming. Mnapofanya sherehe zote za kukomboa. He says. Anasema. None shall appear before me empty. Yeyote asije mbele zangu mikono mitupu. Whether you have come to redeem your son. Iwe umekuja kukomboa mwanao. You have brought a sacrifice of any kind. Umeleta dhabihu ya namna yeyote. None shall appear before me empty handed. Yeyote asije mbele zangu mikono mitupu. Very, very important. Hiyo ni muhimu. And that is the protocol that has been established. Na hiyo ni desturi ambayo imedhibitishwa. None shall enter and appear. Yeyote asiingie na kuhudhuria. So when you appear here. Wewe ukiingia uhudhurie madhabahu. And you appear with something in your hands. Na unahudhuria ukiwa na kitu mikononi. Whether we know it or not. Tujue tusijue. Whether we like it or not. Tupende tusipende. It is a command. Ni amri. In Deuteronomy 16:16. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16. Follow me closely here. Nisikize kwa makini. And he said, three times in a year shall all males appear before the Lord. Mara tatu kila mwaka
Wanaume wote waje mbele za Bwana. 3 times in a year. Mara tatu kwa mwaka. They shall appear before the Lord your God. Watokee mbele za Bwana Mungu wako. In the place which he shall choose. Mahali atakapopachagua. In the feast of the unleavened bread. Katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. The feast of the weeks. Na katika sikukuu ya majuma. And also the feast of the tabernacles. Na katika sikukuu ya vibanda. So when you appear in all those ceremonies. Unapokuja katika hizo sikukuu zote, whichever ceremony you come for, sherehe yoyote unayosherekea, and they shall not appear before the Lord empty handed, wala wasije mbele za Bwana mikono mitupu. They shall not come into the presence of God with nothing, wasije mbele za Bwana bila kitu. It was a requirement, ni jambo lilihitajika. And what was the protocol thereof? Na desturi yake ilikuwa gani? Every man, kila mtu, every man, kila shall give as he is able. Na atoe kama awezavyo. You don't give according to your income. Hautoi kulingana na mapato yako. But you give according to the ability in your life. Unatoa kulingana na uwezo ulio nao. The ability of a manager. Kulingana na uwezo wa manager. The ability of a CEO. Uwezo wa CEO. As he is able. Kama awezavyo. So each one of us has an ability. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana uwezo. To one he gave 5 talents. Kwa mmoja akapewa talanta tano. Another 2. Mwingine talanta mbili. And another 1. Na mwingine talanta moja. According to their ability. Kila mtu kulingana na uwezo wake. The one who had 5. Aliyepewa tano. Brought another 5. Akarudisha zingine tano. The one which had 2. Aliyepewa mbili. Brought another 2. Akarudisha nyingine mbili. But the one that had 1. Lakini aliyekuwa na moja. He said, akasema, I know my master. Namjua bwana wangu. He always harvests where he did not sow. Anataka kuvuna mahali hakupanda. So he put the talent under the mattress. Akaficha talanta yake chini ya kitanda. When the master came, aliporudi bwana, they were all called. Wote wakaitwa. And they were to give an account of their lives. Na ilikuwa kila mtu atoe hesabu ya maisha yake. One with 5 said, aliyekuwa na tano akasema, Lord, you gave me 5. Bwana ulinipa talanta tano. And it was according to the ability in my life. Na kulingana na uwezo nilio nao. I made another 5. Nikatengeneza zingine tano. Here are the 10. Na ziko hapa zikiwa 10. And the master said, Bwana akamwambia, well done, good and faithful servant. Umetenda vema mtumishi mwaminifu. You have been faithful in little. Umeaminika kwa yaliyo machache. You'll be made faithful in much. Utaaminiwa kwa mengi. Enter into your Lord's pleasure. Ingia rahani mwa Bwana wako. The second one came. Wa pili naye akaja. Sir, yes sir. Akasema ndiyo Bwana. You gave me 2. Ulinipa talanta mbili. I brought 2 more. Nimerudisha mbili zaidi. Well done. Akaambiwa good pema. And faithful servant. Mwanafunzi mwaminifu. You did according to your ability. Ulitenda kwa kadri ya uwezo wako. The third one came. Watatu pia akaja. Say number 1. Akasema kwanza, I feared. Niliogopa. I feared. Niliogopa. I did not trust that ministry. Mimi singeamini hiyo huduma. I didn't trust that ministry. Sikuamini hiyo huduma. Even if they build a sanctuary. Hata wajenge hekalu kubwa. I did not trust them with my money. Bado singewaaminia pesa zangu. So I gave you 1. Where is the 1? Nilikupa talanta moja, iko wapi? The Bible says, Biblia inasema, this is how the Lord said to him. Hivi ndivyo Bwana alivyomwambia. Wicked and unfaithful servant. Wewe ni mtumishi mwovu asiye mwaminifu. Even the one he had. Hata ile moja. It was given to the one who had 10. Akanyang'anywa ikapewa aliyekuwa na 10. And they said, cast him out. Na akasemekana atupwe nje. Into the utter darkness. Kwenye giza kuu. Where there will be gnashing of teeth. Mahali pa kusaga meno. Lack of giving according to your ability. Wewe kutotoa kwa kadri ya uwezo wako. Can land you in trouble. Unaweza jikuta kwa shida. And he said, every man. Na anasema kila mtu. Shall give as he is able. Atoe kama awezavyo. As his ability is. Kulingana na uwezo wake. Not according. Listen. Hebu sikiza. You don't put fuel in your car. Hauweki petroli kwa gari lako. According
to the make of the car. Kulingana na aina ya gari lako. It all depends. Inalingana. On how you value your car. Na vile wewe unathamini gari lako. You can't say I am going to Nairobi. Hauwezi sema ninaenda Nairobi. And you fuel your car 50 bob. Na weke gari lako mafuta ya shilingi 50. Even if you are so stinging the world. Hata uwe mchoyo kiasi gani. You can't do that. Hauwezi fanya hivyo. Amen. How you fuel your life? Vile unaweka maisha yako mafuta. That is the far you will go. Huo ndio umbali wewe utaenda. Somebody say I hear you. I hear you. Somebody say I hear you. I hear you. Somebody say my Father, my God. Baba Mungu wangu. I charge the atmosphere. Najaza mazingara. With the fire of the Holy Ghost. Wa moto wa Roho Mtakatifu. Somebody shout fire of the Holy Spirit. Fire of the Holy Spirit. Appear in the house. Appear in the house. Somebody say I command life. I command life. I command life. I command life. In the house. In the house. I command life of God. I command life of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Life of God. Life of God. Appear in the house. Appear in the house. In the name of Jesus. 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 Amen. Somebody say, I hear you. I hear you. So the journey to prosperity, Waimo safari ya fanaka, it starts somewhere. Ina mahali inaanzia. And God cannot trust you if you cannot trust him. Wala Mungu hata kuamuamini kama wewe haumuamini. God cannot trust you if you cannot trust him. Mungu hata kuamini kama wewe hautamuamini. So it is a two-way trust. Kwa hivyo ni mara mbili. And he says, every man, kila mtu, when you have celebrated all your feasts, baada ya kusherekea sikukuu zenu, you shall not appear before me empty. Yeyote asije mbele zangu mikono mitupu. And na, each man must bring as much as he can manage. Kila mtu atoe kwa kadri awezavyo. You are a manager of something God has put in your hands. Wewe ni mkurugenzi una kile Mungu amekupa. You manage the resources of God. Unasimamia rasilimali za Mungu. And he says, giving generously. Akitoa kwa ukarimu. Why are you giving generously? Bona utoe kwa ukarimu. In response. Kulingana. You are responding. Unajibu. To the blessing of God. Kwa baraka za Mungu. So any type of giving. Kila aina ya matoleo. Must be in response. Lazima iwe baada. To the blessing of God in my life. Ya baraka za Mungu maishani mwangu. And I repeat. And I repeat. Na ninasema na ninasema. There are monies I cannot put here. Kuna pesa siwezi leta kwa madhabahu. Because I give according to the blessing. Maana ninatoa kulingana na baraka. This is a protocol team. Na hii ni kikundi cha protocol. I value them. Na wadhamini. Supposing. Pengine. I get into my pocket. Niingie mifukoni. And say I want to bless you with the 2 shillings. Na niwaambie nataka kuwabarikia shilingi mbili mbili. That is not my level. Hiyo sio kiwango changu. They will receive me as a very wicked father. Watanichukulia kuwa baba muovu. I give her 2 shillings. Nimpe huyu shilingi mbili. Say my daughter pay your house rent. Na nimwambie msichana wangu lipa nyumba. With the 2 shillings. Na shilingi mbili. That is not my ability. Hiyo sio uweza wangu. If I say. Nikisema. I want to bless you. Nataka kuwabariki. What is she expecting? Yeye anatarajia nini? What will she be expecting? Atakuwa anatarajia nini? Good money. Pesa mzuri. Like how much? Are you seeing that? Amen. Because it is according to the blessing. Kwa sababu ni kulingana na baraka. According to the blessing. Ni kulingana na baraka. But there are people if they say. Kuna watu wakikwambia. Gogoresha hii. Nikununulie chai. You are expecting chai na mandazi. Unatarajia chai na ndazi. But when somebody will tell you. Lakini mtu akwambie. Or I tell karaoke. Labda ni muambie karaoke. I want to buy you a cup of tea. Nataka kukununulia chai. Where is the destination? Yeye anatarajia wapi? Karomaindo. Why? Kwa nini? According to the blessing. Kulingana na baraka.
Are you understanding? Amen. That is how God looks at you. That is how God looks at you. So when he says everyone shall give, each man must bring as much as he can manage, giving generously in response to the blessing. If you can get these teachings, you will not just be giving anyhow. You will never give anyhow. You will know I am giving according to the monies I was paid in the tender. Amen. Are you understanding? Amen. You are quiet now. Umetulia sasa. You are quiet now. Umetulia sasa. Blessings come from revelation. Baraka zinazotokana na ufunuo. I say you can attain blessings. Na unaweza pata baraka. By revelation. Kwa sababu ya ufunuo. Hebrews 7:7. Waebrania 7:7. Listen to this. Hebu sikiza. In Hebrews 7:7. Katika Waebrania 7:7. Without all contradictions. Wala haikanushiki kabisa. It cannot be changed. Haiwezi badilishwa. Nobody can revoke this. Hakuna mtu anaweza badilisha. That the less is blessed of the better. Ya kwamba mdogo ubarikiwa na mkubwa. Is the better who carries your destiny. Aliye mkubwa ndiye ana hatima yako. The better carries your destiny. Aliye mkubwa ana hatima yako. People here, I pray. Hapa kuna watu ni this naomba. Grace will remove this grace out of your life. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. And I will always say, na nitaishi kusema, look like where you are going. Panana na mahali unaenda. Look like who you follow. Panana na yule unayemfuata. Paul says, Paulo akasema, follow me as I follow Christ. Munifuata ninavyomfuata Kristo. Imitate me as I imitate Christ. Uniige ninavyo. Look like where you are going. And look like your mentor. The less is blessed of the greater. The less is blessed of the greater. And when the less is blessed of the greater, believe you me, no witch can curse you. No sorcerer can curse you. Hakuna mrogi atakulaani. And if I derive this grace from my Father, I also decree it upon your life. You will never go down. You will never go down. You will never, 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 never go down. Somebody say, I hear you. I hear you. Amen. I understand it. Amen. Walking in the footsteps of your Father. Kufuata hatua za baba yako. Walking in the footsteps of your Father. Kufuata hatua za baba yako. Am I talking to somebody? Amen. You give according to the blessing. Unatoa kwa kadri ya baraka. According to the blessing. Kulingana na baraka. And blessing comes from several sources. Nazo baraka zina njia mbalimbali. One of the sources of blessing njia is God. Ya baraka ni Mungu. God is the supreme blesser. Mungu ndiye mwenye kubariki mkuu. Number two. Ya pili. There is what I call human vessels. Kuna baraka zinazotoka kwa wanadamu. Human vessels. Wanadamu. They are the embodiment of blessings. Ambao ni vyombo vya baraka. And number three, also prophets. Na ya tatu pia ni manabii. They are on assignment to bless. Manabii wametumwa kubariki. We'll look at a few scriptures. Na tutaangalia maandiko machache. God blessed Abraham. Mungu alimbariki Ibrahimu. If you look at Genesis chapter 12. Angalia Mwanzo sura ya 12. After God called Abraham. Baada ya Mungu kumuita Ibrahimu. That is the first stage. Hiyo ni hatua ya kwanza. The call. Mwito. Jesus called the disciples. Yesu aliwaita wanafunzi. Follow me. Nifuateni. And I will make you. Nami nitawafanya kuwa. God called Abraham. Mungu akamwita Ibrahimu. So in Genesis chapter 12. Na katika Mwanzo sura ya 12. From verse number 1. Kuanzia mstari wa kwanza. He said, this is the protocol you will follow. Hii ndiyo desturi mtakayofuata. Because I want to bless you. Maana nataka kuwabariki. He has said unto Abraham. Akamwambia Ibrahimu. Get thee out of thy country. Toka wewe katika nchi yako. So when it comes to blessing, your location matters. Ikifika kwa baraka mahali huko ni muhimu. Get out of your country.
country. Toka katika nchi yako. Number one. Ya kwanza. Number two. Ya pili. From your kindred. Toka katika jamaa zako. People you relate with can hinder blessings. Watu mnaohusiana nao wanaweza zuia baraka. Number three, your father's house. Na utoke kwa nyumba ya baba yako. Because you carry the genes of your father. Maana ndani yako una jinsi za baba yako. You have to come out. Itabidi utoke. And as you come out. Na unapotoka. Listen. Hebu sikia. Follow me, I will make you. Nifuate nitakufanya kuwa. And he also says, anamwambia, and I will make thee of thee a great nation. Nitafanya ndani yako taifa kuu. That is how the father operates. Hivyo ndivyo baba alivyo. And that is how the son operates. Na ndivyo mwana alivyo. He says to Peter, James and John, akamwambia Petro, Yohana na Yakobo, follow me and I will make you. Nifuateni nitawafanya kuwa. Abraham, follow me. Ibrahimu nifuate. And I will make thee a great nation. Nitafanya wewe kuwa taifa kuu. Number two, and I will bless you. Na nitakubariki. God is a supreme source of blessing. Mungu ndiye chanzo kikuu cha baraka. And when God decides to bless, naye Mungu akiamua kubariki, it is only sin that dictates otherwise. Ni dhambi tu inaweza haribu. It's only sin. Ni dhambi tu. That destroys the blessings of God in your life. Inayoweza haribu baraka za Mungu. I will bless thee. Nitakubariki. And number two, make your name great. Na kulikuza jina lako. And out of blessing, na kwa kukubariki, you shall be a blessing. Wewe utakuwa baraka. You are not blessed until you are a blessing. Haujabarikiwa kama bado haujakuwa baraka. If the whole of June, ikiwa mwezi wa sita wote, you have not given somebody something, haujampa yeyote kitu chochote, you are not blessed. Bado haujabarikiwa. Hey, I was talking to one. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja. She was carrying some clothes. Alikuwa amebeba nguo. And I said, where are you taking these clothes? Nikamuuliza unapeleka wapi? Napeleka kwa fundi, zimekuwa kubwa. Nikamwambia, can you give them out? Mambo ya kwenda kuongeza nguo viraka zimekuwa kubwa. Panda nguo, Mungu akupatie zingine. Amen. You see where we miss. Unaona vile tunapotea. Ati kwa sababu long imekuwa kubwa upeleke kwa fundi ishikwe mafiriri. Can you give them out? Zipeane. You will never know you are blessed until you are a blessing. Hawezi jua umebarikiwa hadi kwanza uwe baraka. I'm telling you the truth. Nakwambia hakika. Give them out and let those who are also thin like you will also be provoked to give you. Zipeane na wale wamekonda kama wewe watashurutishwa kukupa. Wale wameenda slim possible kama wewe nao watakuwa slim wakuletee zao. Lakini usipeleke kwa fundi ipunguzwe. Na kama umeongeza weight ati inaongezwa kiraka ingine hapa. That is wickedness of the highest level. Huo ni uovu wa hali ya juu. Give them out. Zipeane. Am I talking to somebody? Amen. Very, very crucial. Hiyo ni muhimu. He says, you have to change. Lazima ubadilike. Both geographical, spiritual, and every environment around you to be blessed. Na maisha yako yote ili uwe baraka. So God is a supreme blesser. Kwa hivyo Mungu ndiye mwenye kubariki. There is also the human vessels. Na pia kuna wanadamu ambao ni vyombo. That have been caused to bless. Ambao wametumika kubariki. For example, the sisters of Rebecca. Kwa mfano dada zake Rebecca. When they knew she is going to get married. Walipojua Rebecca anaenda kuolewa. They had to bless her. Lazima wangembariki. In Genesis 24:60. Look at what they said. Angalia vile wanamwambia Rebecca. And they blessed Rebecca. Na wakambariki Rebecca. So there are human vessels that bless. Kwa hivyo kuna wanadamu ambao hubariki. They are an embodiment of blessing. Wanadamu ambao ni vyombo vya baraka. When they release a blessing, you will be blessed. Wakinena baraka unabarikiwa. And I'm sure there are people who will be blessed here. Nina uhakika kuna watu watabarikiwa. I decree and I declare. Na kutangazia. In the name of Jesus under the grace. Kwa jina la Yesu na kwa neema. You will never go down. Wewe hautaanguka. You will never go under. Wewe hautaanguka. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Under this grace. Kwa neema hii. You will never be disgraced. Hautawahi aibika. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Human vessels. Vyombo vya wanadamu. There is also the prophetic blessing. Na pia kuna baraka za nabii. Where God commissioned. Mahali Mungu anamtuma. People with anointing. Watu walio na upako. To
carry a reward on your behalf. Wabebe thawabu kwa niaba yako. Matthew 10:41. Mathayo 10:41. An embodiment of rewards. Chombo kinachobeba thawabu. Hey, this is what Jesus said. Hivi ndivyo Yesu alisema. He that receives a prophet. Ampokeaye nabii. In the name of a prophet. Kwa kuwa ni nabii. Receive a prophet's reward. Atapata thawabu ya nabii. So prophets carry rewards. Kwa hivyo manabii wana thawabu. And I pray the rewards in my life. Naomba thawabu nilizo nazo. You will be a partaker. Uweze kuzipata. 29 years in marriage. Miaka 29 kwa ndoa. Your marriage will stand. Ndoa yako itasimama. I said your marriage will stand. Ndoa yako itasimama. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. And if you are more than 29 years. Na ikiwa una zaidi ya 29. Your marriage will also stand. Ndoa yako pia itasimama. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Am I talking to somebody? Amen. These are embodiment of blessings. They are called prophets. They carry the prophet's reward. They are just walking. But the day you encounter or respond to them. Lakini wakati utawatambua. They will not leave you empty-handed. Hawatakuacha mikono mitupu. They will not leave you empty-handed. Hawata kuacha mikono mitupu. And that is what Jesus told the disciples. Na ndio Yesu aliambia wanafunzi. The houses you will enter. Nyumba yoyote mtakayoingia. If they are worthy. Kama ni watu waaminifu. Leave your peace. Muachie amani yenu. But if the house is not worthy. Ikiwa sio waaminifu. You shall go with your peace. Mtatoka na amani yenu. And when you are out of that city, na mukisha toka kwenye mji huo, shake the dust of your feet. Mtakunguta mavumbi ya miguu yenu. And it will be good for Sodom and Gomorrah than this city. Na itakuwa afadhali Sodoma na Gomorrah kuliko. In the day of judgment. Katika siku ya hukumu. Prophetic blessings. Baraka za nabii. That is the protocol. Hiyo ndio desturi. But when it comes to the protocol of God. Lakini katika desturi ya Mungu. He has demanded the same. Yeye pia anataka iwe hivyo. It is the same. Ni vile vile. Both to God. Kwa Mungu. You shall not appear before him empty. Usiende mbele zake mikono mitupu. To the prophet. Kwa nabii. You shall not appear before them empty. Usiende mbele zake mikono mitupu. There is also the other agent. Na pia kuna wajumbe wengine. Is the fatherhood of blessing. Wa baraka za baba. The fatherhood blessing. Baraka za baba. Esau was the firstborn. Alikuwa mzaliwa wa kwanza. And before the father died in Genesis 27, na kabla baba hajakufa Mwanzo 27. Look at what the father said. Angalia vile baba alisema. Esau, my son. Esau mwanangu. I don't know the days of my death. Mimi sijui siku za kufa kwangu. I don't know. Sijui. And I'm an embodiment of blessing. Na mimi ni chombo cha baraka. I don't want to go to the grave. Sitaki kwenda kaburini. Without announcing something in your life. Bila kukutangazia baraka. Look at that. Hebu angalia. Verse number 2. Mstari wake wa pili. Read for us. Akasema. Tazama. Sasa mimi nimekuwa mzee. I am old. Wala sijui siku ya kufa kwangu. Sijui siku za kufa kwangu. Basi nakuomba. Ninakuomba mwanangu. Chukua mata yako na podo lako. Chukua vifaa vyako za uwindaji. Nenda nyikani uniwindie mawindo. Enda nyikani winda mawindo. Unitengenezee chakula kitamu. Make for me a savory soup. Namna ile nipendayo. Just like the one I eat, not like your mother's. Aha. Follow me here. Nisikize vizuri. Listen. Hebu sikiza. As you go out, unapotoka, make me put it in another translation. Tuangalie tafsiri tofauti. Because I want some women to know this. Maana kuna wanawake nataka wajue hii. Prepare me my favorite dish. Uniandalie chakula ninachokipenda. The day the house girl prepares for him his favorite dish. Wakati mjakazi anamtengenezea chakula anachopenda. You will be fired. Wewe utafutwa. Lakini sio nyinyi. I understand. Amen. He says. Anasema. Make me my favorite dish. Niandalie chakula ninachopenda. Ladies that are here. Wadada mulio hapa. And you are married. Na mko kwa ndoa. Can you please. Tafadhali. Please. Tafadhali. Please. Tafadhali.
make your husbands muandalie waume zenu their favorite dish. Chakula wanachokipenda. Kama anapenda supu ya malenge, mtengeneze. The day ataambia house girl, nitengeneze ile supu napenda. Hey! Na house girl anajua unamuleteaga na kikombe. House girl atamuletea na tray. I don't know whether that's the way they walk. You understand? The day atamserve na tray. Aha. Wewe utafutwa kazi. Umefutwa kazi. That is what Isaac was saying. Hivyo ndivyo Isaka alikuwa anamaanisha. Prepare me. Niandalie. I've not taken my favorite dish for a long time. Kwa muda mrefu sijakula chakula nipendacho. Your mother Rebecca. Mama yako Rebecca. Ni panganga, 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 panganga. Ako kwa chama, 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 chama. Hana wakati na mimi because I can't see. Kwa sababu sasa nimepofuka. Sione nini ananiletea. Aha. Ananiwekea kitoero. Simnajua kitoero? Hiyo ndio the favorite dish of Kikuyu women. Hiyo ndio wanawake wa Kikuyu wanapenda kupika. Can you stop that? Tafadhali muachane nayo. And graduate. Na muhitimu sasa. Huwezi weka mbosho, unaweka peace, unaweka mahindi, unaweka maragwe, unaongeza nyama, cabbage. Carrot, ayayaya, guashi, ndoma. Hey, uyo jamaa atahepa. Ataenda kute slay queen ako na pizza. How do you cook that kind of a food? Unapikaje mchanganyiko wa chakula? He said, prepare me my favorite. Anamwambia niandalie chakula nipendacho. So there are blessings you can contact. Kuna baraka unaweza pata. If your father can eat his favorite dish. Ikiwa baba yako atakula chakula kinachompendeza. Are you understanding? Amen. Favorite dish. Chakula anachopenda. And this man can't see. Na ni mtu ambaye haoni. He's saying, my son. Anamwambia mwanangu. I want you to prepare me the dish I love. Nataka uniandalie chakula ninachopenda. Listen. Hebu sikia. Bring it here for me to eat. Uniletee ili nile. I have blessings here. Nina baraka ndani yangu. I don't want to go to the grave with this blessing. Na sitaki kwenda kaburini na hizi baraka. Now listen. Hebu sikia. The Old Testament blessings that were released. Baraka katika agano la kale. They were released by dying people. Zilinenwa na watu wanapokaribia kufa. But now. Lakini sasa. You don't need to wait for me to die. Usingoje nife. You can enjoy the blessing when I'm alive. Unafurahia baraka. I say you can enjoy the blessing when I'm alive. Unafurahia baraka nikiwa hai. I don't wait for my bishop to die to be blessed. Sikuaji askofu wangu afe. I will be blessed in his generation. Nitabarikiwa kwa kizazi chake. When he can see what the son is doing. Wakati anaona kile mwana anafanya. Am I talking to somebody? Amen. Don't wait. Usingoje. Listen, Moses. Musa waited until he is dying. Alingoja hadi wakati anakufa. Deuteronomy 33. Kumbukumbu la Torati 33. That is where the Bible says. Ndio Biblia inasema. And this is the blessing. Na hii ndio baraka. Where in Moses. Baraka ya Musa. Blessed the children of Israel before he died. Aliobarikia Waisraeli kabla ya kufa. You don't need to wait for me to die. Usingoje nije. You can drive that V8 when I'm alive. V8 nikiwa hai. You can build your house when I'm alive. Jenga nyumba nikiwa hai. Am I talking to someone? Amen. Moses was waiting to the day he's dying. Musa anangoja wakati anakaribia kifo. That is when he's blessing Reuben. Ndio anambarikia Reuben. Blessing Simeon. Anabariki Simeoni. Levi and the rest. Lawi na wengine. That is the Old Testament. Hiyo ni agano la kale. New Testament. Agano jipya. You don't need to wait for the grace to die. Usingoje neema ije. You can live here with a blessing. Unaweza toka hapa na baraka. I pray for somebody. Na kuombea. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. May you be a ashetoboshika. Hallelujah. A partaker. Uwe mshirika. Somebody say I am a partaker. Mimi ni nashiriki. Of the grace. When it is alive. Wakati bado iko hai. Amen. You know there are people who specialize. Unajua kuna watu kazi yao. In buying suits for the dead. Ni kununulia maiti suti. They are specialists. Hiyo ndio wanafanyaga. They are always in that committee. Na kila siku wako kwa kamati ya mazishi. We are very saddened by the death of our
so and so. Ya kwamba tumehuzunika sana kwa kifo cha fulani. Let me buy the suit. Wacha mimi ninunue suti. Around how much did you want? Mulitaka suti ya pesa kama ngapi? 55,000. Why didn't you give me when I'm alive? Kwa nini haungenipa nikiwa hai? Or you want me to be buried, then you go at night and exhume the body and take your suit. Ama unataka nizikwe usiku ukuje uchukue suti yako. Don't buy suits for people when they are dead. Usinunulie maiti suti. Buy for them when they are alive. Nunulia mtu suti akiwa hai. Take them out. Uende kumtembeza. When they are alive. Wakati yako hai. Celebrate them when they are alive. Umsherekee akiwa hai. Am I talking to somebody? Amen. All the Old Testament people. What wa agano la kale? They waited for themselves to die. Walikuwa wanangoja wakati wanakufa. That's when they call somebody. Hapo ndipo wanakuita. Come. Wanakuambia kuja. You know I'm almost dying. Unajua niko karibu kufa. Don't tell your mother. Usiambie mama yako. Just sneak, go to the forest. Wewe ondoka pole pole uende mwituni. Get an antelope, slaughter. Umshike swara umchinje. Prepare soup. Uniandalie chakula. I eat very quickly. Nikule haraka haraka. And I bless you before I die. Nikubariki kabla sijakufa. But he did know. Hakujua. Rebecca was listening. Ya kwamba Rebecca anasikiza. We are very funny women in those days. Wakati ule kulikuwa na wanawake wa ajabu. I don't know whether they are still alive. Sijui kama bado wako. She was listening in the kitchen. Kumbe alikuwa jikoni na anasikiza. And immediately Esau left. Mara tu Esau alipotoka. Jacob, do what I tell you. Rebecca akaita Yakobo. Do what I tell you. Harakisha vile nitakwambia. Slaughter one goat quickly. Chukua mbuzi moja haraka. I will prepare. Nitampika. I will make a soup like your father loves. Nitengeneze chakula ambacho baba anapenda. So that he may bless you. Ili akubariki. And we know the story. Na tunajua hiyo hadithi. But lakini, there are blessings that come from the mouth. Kuna baraka zinazotoka kinywani. And there are blessings that come from the stomach. Na kuna baraka zinazotoka tumboni. I don't know which one you want. Mimi sijui wewe unataka baraka gani. I don't know which one you want. Sijui unataka baraka gani. The blessings that come from the stomach are everlasting. Baraka zinazotoka tumboni ni za milele. And they are generational. Na ni za vizazi. But in all this, katika hizi zote, every blessing, kila baraka, that the patriarchs demanded, ambayo wazee walisema, what they were saying is Esau. Esau, I have blessing. Nimekubariki. I have the blessing. Nina baraka. But you can't appear before me empty. Lakini usije mbele zangu mikono mitupu. If you need this blessing, kama unataka hizi baraka, appear with soup. Uje mbele zangu na chakula. That is the protocol. Hiyo ndiyo desturi. Appear before me with a bowl of soup. Uje mbele zangu na chakula. I may want to bless your mother. Naweza taka kubariki mama yako. I would love to bless your brother. Ningetaka kubariki ndugu yako. But protocol demands. Lakini kulingana na desturi. You are the firstborn. Wewe ndiye mzaliwa wa kwanza. And I cannot release this blessing otherwise. Sina njia nyingine ya kutoa hizi baraka. It's not that you plow the land. Na sio kwamba umelima shamba. No. Hapana. I need something to eat. Nataka chakula. Appear before me with something. Uje mbele zangu ukiwa na kitu. Acts chapter number 5. Matendo ya Mitume sura ya 5. We'll be ending with this story. Tunamalizia kwa hadithi hii. Follow me closely. Nisikize kwa the appearance of God. Mungu in your life and mwangu. You appearing before God. Na wewe kusimama mbele za Mungu. And it says, inasema, but a certain man. Lakini mtu mmoja. But a certain man. Lakini mtu mmoja. And this is chapter 5. Hii ni sura ya 5. And you cannot start a chapter with but. Hawezi anza kuzungumza kwa kusema lakini. You can't say but I have come. Hawezi kuja useme lakini nimekuja. You must know what is connecting that. Lazima ujue kile kilicho mbele ya hiyo. But is a word that connects statements. Lakini ni jina la kuunganisha. So we have to go back to chapter 4. Inabidi turudi nyuma sura ya 4. And we see in the New Testament church. Na tuone katika kanisa la agano jipya. How they brought sacrifices and how they appeared in the altar. Vile walileta dhabihu na kuja mbele ya madhabahu. It says chapter 4:36. Katika sura ya 4 mstari wa 36. Joseph, who by the apostles was surnamed Barnabas. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba. Which is being interpreted the son of consolation. Maana yake ni mwana wa faraja. Who was he?
Alikuwa nani? He was a Levite. Alikuwa Mlawi. Levite. Mlawi. Somebody say Levite. Walawi. When we study Levites, tukiangalia juu ya Walawi, they are from the tribe of Levi. Wametoka kwa kabila ya Lawi. And Levi was the third born of Jacob. Na Lawi alikuwa mzaliwa wa tatu wa Yakobo. And Levites were the priests that received tithes. Na Walawi ndio walikuwa makuhani wa kupokea fungu la kumi. So this Levite knew how to give. Kwa hivyo huyu Mlawi alijua kutoa. He understood the principles of giving. Alizijua kanuni za kutoa. A Levite. Mlawi. And he was of the country of Cyprus. Na alikuwa mtu wa kutoka Kipro. What happened? Having land. Alikuwa na shamba. Having land. Alikuwa na shamba. Sold it. Akaliuza. And brought the money. Akaleta pesa. Laid it at the apostles' feet. Akaweka miguuni pa mitume. After he sold the land. Baada ya kuuza shamba. He carried the money. Akabeba zile pesa. And brought it at the apostles' feet. Akaweka miguuni pa mitume. There were no actual even envelopes. Hakukuwa hata na bahasha siku zile. There were no offering bags. Hakukuwa na mifuko ya sadaka. So they carried the money. Walikuwa wakibeba pesa waziwazi. Brought it in the altar. Anawekelea kwa madhabahu. He brought it to the altar. Akazileta kwa madhabahu. So that is now where chapter 5 continues. Na hapo ndipo sura ya 5 inaendeleza. Contrary to that. Kinyume na hiyo. A certain man. Mtu mmoja. So they are showing the difference between this man and this one. Wanakuonesha utofauti kati ya huyu na yule wa kwanza. But a certain man named Ananias. Lakini mtu mmoja jina lake Anania. With Sapphira his wife. Pamoja na Sapphira mkewe. Sold a possession. Wakauza mali. Somebody say I hear you. I hear you. Somebody say I hear you now. Menielewa. Amen. Wakauza mali. Aha. Husband and a wife. Mme na mke. What happened? Wakaficha kwa siri. They hid part of the price. Sehemu ya thamana yake. Somebody said this is wickedness. Huu ni uovu. How do you hide? Unafichaje? You are supposed to put here 20,000. Ulipaswa kutoa fungu la 10,020. And you put here 6,000. Badala yake unaweka 6,000. You are not cheating the pastor. Haumdanganyi mchungaji. You are not cheating the devil. Haudanganyi hata shetani. You are digging your grave. Unajichimbia kaburi. Financially. Kifedha. Secondly, ya pili, you are not enriching Pastor Peter. Haumtajirishi mchungaji Petro. You are not enriching Apostle Peter. Hautajirishi mtume Petro. You are enriching yourself. Unajitajirisha nafsi yako. They hid part of the money. Wakaficha sehemu ya pesa. The worst couple mentioned in the Bible. Watu ambao walitajwa vibaya kwa Biblia. Others in the Bible died of fornication. Wengine walikufa kwa uzinzi. Others died of sin. Wengine walikufa kwa dhambi. But this one died because of putting the wrong figure in the envelope. Lakini hawa wanakufa kwa kuweka pesa zisizofaa kwa madhabahu. Or bringing the amount that was not supposed to be brought. Kuleta kiasi cha pesa ambacho sio kikamilifu. Brought certain part. Wakaleta sehemu yake. Laid it at the apostles' feet. Wakaweka miguuni pa mitume. That was a requirement. Hivyo ndivyo ilihitajika. But Peter. Lakini Petro. Peter is standing at the altar. Amesimama kwa madhabahu. Just the way Jesus was looking at people bringing money on the treasury. Kama vile Yesu alikuwa anaangalia watu wakileta sadaka. Ananias placed the money there. And Ananias kaleta zile sadaka pale. Peter said, "Why, Ananias?" Petro akamwambia Ananias, "Come. Ngoja kidogo. Come. Kuja kidogo. Why have you decided to lie to the Holy Spirit? Mbona mumeamua kumdanganya Roho Mtakatifu? Why has Satan entered you? I thought you are a believer. Mbona shetani amekuingia na nilidhani umeokoka? Why do you lie to the Holy Ghost? Mbona umdanganye Roho Mtakatifu? To keep part of the price of the land. Kuficha sehemu ya dhamana ya kiwanja. This was
discernment of the highest level. Huu ulikuwa upambanuzi wa hali ya juu. It's called word of knowledge. Na linaitwa neno la maarifa. Word of wisdom. Neno la hekima. Discernment. Kupambanua. That these 50,000. Ya kwamba hizi 50,000. I doubt. Ninashuku. This is not the money you sold. Hizi sio pesa zote mulizouza shamba. Because I dedicated that land. Kwa sababu ni mimi niliweka wakfu shamba lenu. That land. Hilo shamba. Cannot cost 20,000. Haliwezi uzwa 20,000. It's good to be quiet. Ni vema kutulia. It's very good to be quiet. Ni vizuri sana kutulia. It means you are listening. Inamaanisha munasikia. It's good to frown your face. Ni vizuri hata kukunja uso. Yeah, that's very good. You are calculating how much you have stolen. Inamaanisha unafanya hesabu umeiba kiasi gani. That is what he was looking. Hivyo ndivyo Petro alikuwa anaangalia. What happened, Peter? Nini imetendeka Anania? You were in the prayer meeting yesterday. Ulikuwa kwa mkutano wa maombi jana. We were with you in the 40 days prayer. Tulifunga na wewe siku 40 tukiomba. What has happened? Nini imetendeka? Is this the money you sold? Hizi ndio pesa zote muliuza kiwanja. Look at that. Hebu angalia. The Bible says. Biblia inasema. Hey, while it remained. Kilipokuwa kwenu. Was it not yours? Sikilikuwa chenu. It is still yours. Na bado ni chenu. And even after you sold it. Na hata baada ya kukiuza. Was it not still yours? Si hizo pesa bado zilikuwa zenu. Why have you conceived this? Mbona basi mumefanya hivi? You have not lied to me. Hamja nidanganya mimi. You have not lied to me. Hamku nidanganya mimi. But to God. Bali mmemdanganya Mungu. And there is nothing as bad as to lie to God. Hakuna jambo mbaya kama kumdanganya Mungu. And the Bible says. Biblia inasema. Ananias hearing these things. Anania aliposikia maneno haya. Gave up the ghost. Akaanguka. Fell down. Akaanguka. Akafa. Fear came upon all those heard these things. Hofu nyingi kajaa watu wote waliosikia mambo haya. Those who are still waiting to come. Wale ambao bado wanangoja kuja. They had to rush out briefly. Ilibidi mtu atoke nje kidogo. And add the money they were bringing. Akaongeze pesa ambazo wanapaswa kuleta. Or cancel the check. Ama labda cancel ile check. Countersign and add the figure. Aongeze number vizuri. Fear came upon the church. Hofu ikajaa kanisani. That if that is the realm that now our pastor is operating. Ya kwamba ikiwa hapo ndio mchungaji wetu amefika. I cannot joke with money. Mimi sitaki mchezo wa pesa. So many of them that were sitting. Wengi waliokuwa bado wameketi. And those who were on the queue. Na wale walikuwa kwa laini. They saw him collapse and die. Wakaona Anania ameanguka amekufa. Excuse me, pastor. Wanasema kidogo mchungaji. They went to the toilet and got the money from the socks. Wanaenda wanatoa pesa walizokuwa wameficha kwa socks. And they added back. Wanaleta hesabu inayofaa. Peter was not moved. Petro hakujali. There are some men who are in the service. Kulikuwa na vijana katika hiyo ibada. They carried the body. Wakaja wakachukua ule mwili. And the graveyard was not very far. Na makaburi yalikuwa tu karibu na kanisa. They were just around there. Walikuwa tu karibu. Carried him out and buried him. Wakamtoa nje wakamzika. You know there are some burials you don't need to add anything. Unajua mazishi mengine hata hauongezi chochote. There was no chorus. Hakukuwa na nyimbo. There was no eulogy. Hakukusomwa historia. What history? Historia gani? They just buried him. Walimzika tu. And they were on the way back. Na wakawa wanarudi. Now look at this. Hebu angalia. And it was about a space of 3 hours. Hata muda wa saa tatu baadaye. The wife came after 3 hours. Mke wake naye anaingia kwa ibada. Was there not a woman? Hakungekuwa na mwanamke. Who would have rushed home? Ambaye angekimbia nyumbani. And tell Safira. Amwambie Safira. Your husband has died in the church. Mume wako amekufia kanisani. So can you carry all the money in the mattress? Kwa hivyo beba pesa zote mulizoficha kwa mattress. And take it to church. Na mpeleke kanisani. That service nobody left. Hiyo ibada hakuna mtu alitoka nje. Nobody left. Hakuna mtu aliyetoka. So after 3 hours. Baada ya masaa matatu. Because this woman had gone through Ashley's. Kwa sababu huyu mama alikuwa kwanza apitie Ashley's. She needed new nails. Alitaka kuwekwa kucha mpya. Some new extension. Alitaka kununua extension mpya.
Because selling a land of 10 million. Kwa sababu kuuza shamba ya milioni kumi. You need body cure, manicure, leg cure, face cure, add a little of your everything was added. Kila kitu lazima angeongeza awe sawa akija kwa ibada. So she's coming the third service. Anaingia kwa ibada ya tatu. Have you ever seen those kind of people? But they are not here. Watu kama hao. They didn't come today. Oh, they are here. Hey, Jesus Christ. She came in. Akaingia kwa ibada. Look where she can sit. Anaangalia mahali pa kukaa. She sat down. Akaketi. So her time came to bring her also sacrifice. Wakati wake ukafika pia wakuleta dhabihu yake. Everybody is holding their mouth. Na kila mtu amefunga kinywa. They are waiting to see what will happen again. Wanangoja kuona nini itatendeka tena. Nobody told her husband died. Hakuna mtu alimwambia mume wake amekufa. Tragedy. Shida. Nobody is even telling her your husband has died. Hakuna mtu anamwambia mume wako amekufa. They didn't want to to raise any eyebrows in the service. Hawakutaka kuwe na mashaka yoyote kwa ibada. Everybody was quiet. Kila mtu ametulia. Kai. Kai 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 kai. Kai. You know people who say kai. Makeki maige, makeki. Madhwiti, kai, kai, kai. Those kind of kai, kai. They were sitting there. Wameketi kwa ibada. Kai. Eho kweta mudhuriwe. Atakufa kama mume wake. Kai. Kai. Ketuone. Wacha tuone. Peter is Petro. Still in the altar. Bado Petro ako kwa madhabahu. 3 hours later. Masaa matatu baadaye. People were still giving. Watu bado wanaleta dhabihu. Sababu watu walikuwa nauza mashamba wakilea. Kwa hivyo kuna wengine bado walikuwa wanafanya transactions. Aha. Unamaliza transaction dondori unateremuka bado ibada watu pesa imengojewa. Mm-hmm. So Peter told this woman. Tell me Sister Safira. Anamwambia dada Safira niambie. Tell me the truth. Niambie ukweli. Whether you sold the land for this money. Kama kweli hizi ndizo pesa muliuza shamba. The money was still there. Maana pesa zilikuwa bado pale. And she said. Safira akasema. Yes. Ndio. Kwani kuna? Hey. Then Peter said to her. Petro akamwambia Safira. How is it that you have agreed together to tempt the spirit of the Lord? Imekuwaje mmekubaliana kumjaribu roho wa Mungu? Behold. Tazama. The feet Migu. Of them which have buried your husband. Ya wale ambao wamezika mume wako. How do you receive those kind of news? Unapokeaje ripoti kama hiyo? Not even your husband has died. Huambiwi tu hata mume wako amekufa. Those who have buried him. Unaambiwa wale wametoka kumzika. Au kwenda mazishi ya bwana yako. Safira anasema pastor hii dharuri umuigere hile. Anasema mchungaji hiyo mchezo. Ate akue. Akufe. She doesn't know. Yeye hana habari. Her death is on the line. Kifo chake ndio kinafuata. Her death is on the line. Kifo chake ndicho kinafuata. Those that have buried your husband. Waliomzika mume wako. I hear their feet coming. Nasikia miguu yao wakija. They are at the door. Wako mlangoni. To carry you. And lay you next to your husband. Wakutoe inje wakuzike karibu na mume wako. She fell. Akaanguka. Straight away at his feet. Miguuni pake. Yielded up the ghost. Akafa. Hey. The young men that we anointed to bury. Wale vijana waliokuwa na upako wa mazishi. They carried. Wakambeba. Buried her next to her husband. Wakamzika pamoja na mumewe. Listen to me. Hebu nisikize. These people died. Hawa watu wamekufa. Because of unfaithfulness. Kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. They were not immoral. Hawakuwa washerati. They gave the wrong amount. Walitoa pesa zisizostahili. That is what brought their death. Na hiyo ndio ilifanya wafe. None shall appear before me empty. Yeyote asije mbele zangu mikono mitupu. But what you are giving is important. Kila unatoa ni muhimu. It counts before God. Ni muhimu mbele za Mungu. I am telling you the truth. Na kuambia hakika. I know how fasting works. Najua vile kufunga kunafanya. And I know how prayer works. Najua vile maombi yanafanya. And I know what tithe can do in your life. Najua kile fungu la kumi linafanya. I know. Najua.
I have seen men of God that are struggling. They are struggling. And we are serving the same God. If God can start trusting you in money, there is nothing you can do. Hakuna kile hautaweza. I'm telling you the truth. The day God start blessing you, wakati Mungu ataanza kukubariki, it's because he has started trusting you. Ni kwa sababu sasa ameanza kukuamini. This man who was a Levite, huyu mtu aliyekuwa Mlawi, from the country of Cyprus, ako katika nchi ya Kipro. He just brought all his offering. Ameleta sadaka zake zote. He didn't die and he went back. Hakufa akarudi nyumbani. But lakini Ananias and Sapphira. Anania na Safira. The same church. Katika kanisa moja. So there are people who can be blessed in that church. Kuna watu wanaweza barikiwa kanisani. And there are others who can still live in a cast. The same church. Kuna wengine bado kwa hilo kanisa watakaa. There are those who can live long in that church. Kuna wale wataishi miaka mingi kwa hilo kanisa. And there are those who die prematurely. Na kuna wale wanakufa mapema. Under the same grace. Na wako chini ya neema moja. Under the same grace. Wako chini ya neema moja. But lakini the blessings are totally different. Baraka zao ni tofauti. There are those who are suffering. Kuna wale wana mateso. And there are those who are swimming in blessings. Na kuna wale wanaogelea kwa baraka. May you be among those who will be blessed. Uwe miongoni mwa wale watabarikiwa. By honoring God with your finances. Kwa kuheshimu Mungu kwa pesa zako. By honoring God. Kwa kumheshimu Mungu. With your finances. Kwa pesa zako. They carried her. Wakamtoa nje. Buried her next to the husband. Wakamzika pamoja na mumewe. And great fear came upon all the church. Na hofu nyingi ikawapata watu kanisani mote. And upon many as heard these things. Na watu wote waliosikia mambo haya. How does a person die in church? Mtu anakufiaje kanisani? Because of bringing less offering. Kwa sababu ya kuleta sadaka isiyofaa. Listen. Hebu sikia. The greatest test of life. Mtihani mkubwa kabisa maishani. Is not how you pray. Sio vile wewe unaomba. The greatest test of life. Mtihani mkubwa maishani. Is how you handle finances. Ni vile wewe unashughulikia pesa. That's the greatest test. Huo ndio mtihani mkubwa. God looks at people how they pray. Mungu anaangalia vile watu wanaomba. And it's true, Jesus gave an example. Na ni ukweli Yesu alitupatia mfano. That two people went to pray. Ya kwamba watu wawili walienda kuomba. One at that corner. Moja akakaa kona moja. And another one there. Na mwingine kona nyingine. And this is how they were praying. Na hivi ndivyo walikuwa wakiomba. One at the other said. Moja anasema, I am not like the other one. Mimi sio kama yule. I fast twice. Mimi wanafunga mara mbili. I give my tithe. Natoa fungu la kumi. And the other one. Naye yule mwingine. Lord forgive me. Bwana nisamehe. Have mercy. Unihurumie. He gave an example of two people praying. Anatoa mfano wa watu wawili wakiomba. But when it comes to this. Lakini ikifika kwa fungu la kumi. God pays a lot of attention. Mungu anaangalia sana. How you handle finances. Vile wewe unashughulikia pesa. I'm telling you the truth. Nakwambia hakika. This is one of them. A greatest judgment. Hii ndio hukumu iliyokuwa kuu kabisa. That fell in the church. Iliyowapata watu kanisani. Out of financial unfaithfulness. Kwa sababu ya kutokuwa waaminifu kifedha. Listen. Sikia. David kills a man and takes his wife. Daudi anamuua mtu anachukua mke wake. But God didn't kill him. Mungu hakumuua Daudi. Why does he kill these two? Kwa nini anaua hawa wawili? Because Jesus said, maana Yesu alisema, where your treasure is, ilipo hazina ya mtu, that is where your heart is. Ndipo moyo wake ulipo. So their heart, kwa hivyo moyo wao, was in the money they left at home. Ulikuwa kwa pesa walizoacha nyumbani. The heart was not in church. Moyo wao haukuwa kanisani. Inheritance by sacrifice. Urithi unaotokana na dhabihu. Inheritance by sacrifice. Urithi unaotokana na dhabihu. From God. Kutoka kwa Mungu. Prophets. Kutoka kwa manabii. And human vessels. Na kutoka kwa wanadamu ambao ni vyombo. Blessings can flow. Baraka zinaweza enea. But the protocol. Lakini desturi. Is how you appear. Ni vile unakuja mbele za Bwana. None shall appear before me
empty-handed. And that is the system I have adopted. I put a comma there. Let us all stand up in Jesus' name. Let us all stand up together. Tusimame sote kwa pamoja. With that weight of that word. Kwa uzito wa hilo neno. In Jesus' mighty name. Katika jina la Yesu. Do you want to lift your hands above your heads? Tuinue mikono yetu tumshangilie Bwana. Celebrate the Lord with a good hand. Hallelujah. Yenda la la la. Hallelujah. Oh, shanda la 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 la. Kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka huku na hukuwe kama mawimbi upendo wa Yesu wanizunguka huku na hukuwe kama mawimbi upendo wa Yesu wanizunguka upendo wake upendo wa Yesu wanizunguka upendo wake upendo wa Yesu wanizunguka upendo wake upendo wa Yesu wanizunguka hapana huko huko wanizunguka huko na huko kama mawimbi upendo wa Yesu wanizunguka kila ningiapo we kama mawimbi upendo wa Yesu wanizunguka kila nitokapo we kama mawimbi wa Yesu wanizunguka huku na huku na kule na hapa kama mawimbi kama mawimbi upendo wa Yesu wanizunguka huku na huku we kama mawimbi upendo wa Yesu wanizunguka. I am saying today I am blessed. Today I am blessed by the revelation. By the revelation of the word of God. Of the word of God. I am a partaker. I am a partaker of this grace. Of this grace. In Jesus' name. Amen. Can we give the Lord now a shout of praise? Hallelujah. Celebrate him with a good hand. Amen. Amen.